na umefanya makosa sana kukuja kwangu nyumbani. Tunaelewana? Msamaha. Yes, unafaa kunipata huko Statehouse. Msamaha. Tuko pamoja? Yeah. Pass, what is your business? Nimesikia kuna auditions za pastor. Yes, tulikuwa tunafanya jana. Mbona huu kuja jana? Ah, nilikuwa nime travel eh. Sasa unajua leo ni Wednesday na tuna fast Statehouse. Sijui kama unaelewa. Eh, hata yangu ina fasting. Okay. Yeah. Mm-hmm. So your excellency. Mhm. Ni venye nimesikia kuna auditions. Yeah, I mean, una... Sasa wewe ni mhubiri? Yeah, mimi naitwa Pastor Motiendole Kumamboni. Ala? Yes. Aha. Inaitwa Grenade Mulipuko Sala Ministries. Iyo, yeah. Iko Kenya kweli? Iko Kenya. Na my friend, huko na wafuasi? Wafuasi niko nao wengi ndio. Unajua 2027 nahitaji kura. Eh, wako. Na kama hiyo kanisa haitanipea kura my friend, haitakuwa sawa. Niko na 10,000 sitting congregants. Ah, hiyo iko sawa. Watoto ndio 9,000. Hiyo iko sawa. Yeah. Sasa ile kitu mimi nataka kujua. Yes. Wewe unaweza kutoa wakati tuko pale tunapeana hotuba. Yeah. Unaweza kuomba vizuri. Yeah. Unaweza kusoma verse. Yeah. Ambayo itaweza kusaidia watu. Yeah. Inaweza ku-encourage watu. Yeah. Sio kama tunaelewana? Tunapatana your excellency. Kutoa uone iko namna gani? Katika kitabu cha Luka. Mhm. Mstari wa Luka 19. Mhm. Mstari wa Yas. Mhm. Mstari wa Mbexe. Mhm. Mstari wa Utat. Sasa hiyo unataka kuhubiria nani? Unajua tunahubiria watu wakubwa. My friend, wacha mchezo. This is a joke. Sorry your excellence. Tunaelewana? Sorry your excellence. Tuko pamoja? Sawa. Hey. Ni kitabu cha Luka 19, uh-huh. Mstari wa mbele. Uh-huh. Na Yesu akaingia katika mji wa Yeriko. Uh-huh. Kuingia pale, uh-huh. Akaona mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Na kwa kuwa Zakayo alikuwa mtoza ushuru, my friend, abu toka hapa. Mbona unataka kukuja kuanza kuleta kisirani kwangu nyumbani? Sijafika hapo mahali alipanda kwa mti. My friend, toka hapa. I know that verse. Your excellency. If you want to talk to me directly. Don't use Bible verses. I needed that job. Tunakubaliana? Wewe namna gani bana? Sasa unataka kazi hapa unakuja kunisomea verse kama hiyo? Surely. Sorry, your excellency. Really? Sorry, your excellency. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Toka hapa. Sorry. Enda mahali unaenda. Sorry. Hiyo verse peleka kule. Sorry, your excellency. Na kama ni mambo ya ushuru, watu lazima watoe ushuru. Hii Kenya haitajengwa na mbao. Itajengwa na watu ambao wanatoa ushuru. Hata mkiniita Zakayo, no problem. Huyo ni shetani ametuma huyo jamaa. That is very bad. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Enda tafuta watu ya kudanganya kule. Very bad.